Okay. Yes, mambo vipi? Natumaini uko vizuri na unaendelea vema. Paul Lucas Paul kutoka Dodoma, Tanzania. Na leo hapa tena nipo kwa ajili ya kukupatia mazoezi ya kukusaidia kwenda mbele. Hii ni vocal warm up and down. Mazoezi hata kujenga, make sure unafanya kila siku kwa ajili ya maendeleo ya sauti yako. So tunaanzia hapa na unaweza kunifuatisha namna nafanya. 1 2 3